Karibu Mtamani Online TV. Naitwa Moses Mzangwe. Katika kipindi chetu cha tujiandikishe, boxi linatusubiri. Leo tutakuwa na viongozi wawili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mavurunza, kata ya Kimara, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Na diwani wa kata ya Pela, halmashauri ya mji mdogo wa Chalinze, mkoa wa Pwani. Watatueleza jinsi ya utunzaji wa vitambulisho vya kupigia kura baada ya mwananchi kujiandikisha. Kwa majina naitwa Taji Kanuti, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mtaa wa Mavurunza, kata ya Kimara, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi kutembelewa na Mtamani TV katika mtaa wangu leo. Nadhani Watanzania tuiunge mkono Mtamani TV kwa sababu inakwenda mtaa kwa mtaa ili kujua hali halisi ya uchaguzi uliokuwepo mbele yetu wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo nimefurahi sana katika kutembelea na kituo hiki. Kuhusiana na hali halisi ya wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kwanza ni wajibu wa kila Mtanzania. Ana wajibu wa kujiandikisha ili kwenda kutumia haki yake ya kimsingi kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa sababu anatakiwa akapige kura. Anatakiwa awe na kitambulisho cha kupigia kura. Kwa hiyo ni wito wangu kama mwenyekiti wa mtaa, wakati tarehe itapokuwa rasmi kwenye mtaa wetu, natoa wito kwa wananchi wa Mavurunza wajitokeze kwa wingi ili wapate kitambulisho cha kupigia kura. Kuhusiana na utunzaji wa kitambulisho cha kupigia kura, baada ya uhakiki ama kuingia kwenye mfumo wa kupata kitambulisho, kwa maana aliyetimiza umri wa miaka 18 au aliyehamia eneo husika, ni vema mwananchi na wakumbusha na kuwaomba na kuwasisitiza, nyaraka ile ni nyaraka muhimu. Pindi tu unapohakikisha taarifa zako kwenye daftari la kudumu la kupiga kura na ukawa na kitambulisho cha kupiga kura, hakikisha kitambulisho unakitunza ili kisipotee na uweze kupata haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi au kuchagua viongozi wale utakaoona wanafaa kwa ajili ya kuletea maendeleo kwenye eneo husika. Naitwa Jackson Mkango, diwani wa kata ya Pela. Kata ya Pela ni miongoni mwa kata 15 katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze iliyopo wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Natambua kwamba mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na natambua kwamba lengo kubwa la uchaguzi huu ni kwenda kuwachagua viongozi wetu kwenye ngazi za mitaa, kwa maana ya mijini, kwa maana ya vijiji, kwenye maeneo ambayo yana vijiji. Sasa jukumu la msingi sana kwa mwananchi popote pale alipo ni kwamba wananchi wana haki ya kuchagua viongozi wao. Sasa kama hujachagua, lazima uwe na kitambulisho cha kupiga kura. Sasa rai yangu mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Pela na kama kiongozi, lakini pia kama mwanademokrasia, nitoe rai sana kwa wananchi wenzangu kwamba tunapopata kitambulisho chetu tuvitunze vile vitambulisho, ili muda ukifika tuende tukapige kura kuwachagua viongozi tunaowataka. Muda huu ni muhimu sana kupata nafasi kwenye, ikifika muda ambao wagombea wamepatikana, tukawasikilize kujua ajenda zao, ili muda ukifika tukifanya maamuzi ambayo tunajua kwamba hao tunayemchagua anasimamia jambo gani kwenye maendeleo yetu ya maeneo ambayo tunayatoka. Asante sana. Kwa majina anaitwa Mohamed Adam Chende. Nipo hapa katika kuelezea umuhimu wa utunzaji wa kadi ya mpiga kura. Hapo awali kama tulivyoendelea, tulipoelezea nini maana serikali, lakini pia umuhimu wa kujiandikisha. Leo tupo hapa katika kuelezea umuhimu wa kutunzaji wa kadi ya mpiga kura. Kuna umuhimu mkubwa sana wa utunzaji wa kadi yako ya kupiga kura. Kwanza, itakupa haki ya wewe kupiga kura, haki yako ya msingi kabisa ya kupiga kura. Endapo utaitunza kadi yako vizuri, itakusababishia wewe kuingia katika zoezi la kupiga kura na kuchagua kiongozi ambao tunawataka. Lakini pia umuhimu mwingine wa utunzaji, pia kuepuka mambo yote ya kiuhalifu, sababu kuna wengine wanaweza wakachukua kadi yako ya kupiga kura wakaenda kufanyia katika uhalifu na kujikuta unaingia katika matatizo mbalimbali kutokana na kutotunza kadi yako ya kupiga kura.
lakini pia katika matumizi mengine ya kitambulisho cha kupiga kura. Endapo kuna sehemu itahitajika wewe kuwepo, lakini pia ni kama ni utambulisho kwako wewe Mtanzania katika kujitambulisha kwa makazi na uishi wa eneo husika. Hivyo basi tunapaswa kuzitunza kadi zetu ili tuweze kuzitumia pale zitakapohitajika katika huduma mbalimbali za kijamii, lakini pia katika kupiga kura na kuchagua viongozi tunao wahitaji. Mimi Muhammad Adam Chende, tujiandikishe, boksi linatusubiri. Baada ya kuwasikiliza viongozi, Mtamani Online TV inakutakia kila heri ewe Mtanzania katika utunzaji wa kadi ya mpiga kura. Ni mtangazaji wako Moses Mzakwe katika kipindi chako cha tujiandikishe, boksi linatusubiri. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, X, zamani Twitter.